We don't need terrorists. Hata katiba section 34A inasema ya kwamba mtu akiwa mbaya aondoke. Na tunasema Martha Koome aliapisha, hiyo Biblia ilikuwa ya halali, na wabunge wenye wamelipwa, tunaomba kuanzia leo baki wapi? Baki State House, usirudi Nakuru, usirudi Kericho, mati wegen seigo unoton. Na tunasema insider wa rais, kuanzia leo okoka, na usipookoka kinakulamba saa 12 muguze Wilson Airport, ndo mtajua watu wa Kibira. Watu wa Kibira watawambia gini wasekao, na wakishasema hivyo ni hivyo tu. We need a peace in this government, we need democracy. Kama hatuna democracy, beta fanyeni hivi rais na naibu wako, back and go. Hivyo tu, sipa ni kilia, na tunataka before 2027 tusikie Jomo Kenyatta imerudi, Kasarani imerudi, Nyayo imerudi, KCC imerudi. Hizo vitu zikirudi na hospitali irudi, na hiyo mambo sijui hii mumetoa mambo ya NHIF. Hiyo tutaki NHIF irudi. Kwa majina naitwa Geoffrey To, mkaji wa Nakuru kama jinsi Kenya. Tunaomba rais wetu William Samoei Ruto, first of all, umemaza miaka 2 hujatekeleza chochote. Saizi mnasema naibu wa rais Gachagua aende nyumbani. There's no way Gachagua ataenda nyumbani, kwa sababu ni wakati umeoa mke. Wewe bwana ni muizi, bibi pia ni muizi, anajua wewe bwana ni muizi. Sasa huyu bibi hawezi toka kwa hiyo nyumba kama bwana ni muizi. Inafaa bwana na bibi waende nyumba, waende wote nyumbani. Ukianza MCA saizi, kuna basari inaendelea. Hiyo basari inaenda na majina ya ukabila, hiyo hatutaki. Secondly, saizi uchumi imepanda, maisha imekuwa ngumu, watoto wanauawa, watu wanaangaika, biashara ndio hizi zimerudi chini, vitu zimeongezwa bei kwa maduka. Sasa mtaambia ati bottom up, mlitangulia bibi mama mboga, sijui mama wa vibanda, hakuna kama imetekeleza. Rais wetu ni kwenda ng'ambo. Saizi uko na ndege 6, umenua ndege 6. Ya pili umeuza Jomo Kenyatta, umeuza Nyayo Stadium, umeuza Kasarani Stadium, KCC umeuza. What do you need to make for now? Hospitali ndio hizi. Juzi nimeenda hapa Ronda kutibiwa ni shilingi 1500, kama una hakuna. NHIF ndio hiyo, mnatuletea vitu zenye hakuna. Tuko wengi, tuko kama mayatima, hatuna wazazi. Hizo pesa ya mayatima tupati? Hizo pesa zinaenda wapi? Ukienda pesa ya wazee, wazee wanafanya na ukabila. Kama wewe sio Kamau ama Kibet, haupati. Thirdly, mayatima, watoto wanauawa. Rais kazi ni kuvuka ng'ambo. Bili yako peke yake ni 5.2 trillion. Unafanya kazi gani nchi? Fanya hivi. Kama ni hivyo, rais, tunakuomba wewe na naibu wako mfunge vitu polepole, muondoke. Jenzi waapishe rais wao saa 12 State House. Na rais, tunaomba saizi mwenye utasapoti mkono hivi kuingia State House, hautapata. Hata naibu wa rais akitoka, tunaomba tu naibu wa rais chukua impeachment utoke. Alafu saa 12 tunajua baba anaanguka AU, na akisha anguka tunajua rais ni nani. Tuko na naibu wa rais saa hizi, na hii nchi hatutaangaishwa na mateso. Mmetuuzia nchi. Jomo Kenyatta inipende 1962, wakati tulipata uhuru, hatujaipata sarakasi kama hizi. Kibaki amecreate kazi kama hizi, mapikipiki nini. Kama sio Kibaki hatungekuwa na mapikipiki. Au viongozi ni spota ni watumia pikipiki. Rais, unataka tufanye nini saa hizi? Watu kila saa tunahangaika, tunateseka. DCI ati tunafanya kazi, mnafanya kazi gani? Wezi si wamejaa, vitu zimejaa. Unatenga nini? Hakuna kitu umetenga. Fanya hivi, kama unasema fanya, ingia kwa akaunti yako kama rais, chukua pesa, peana. Saizi mahospitali watu wanaumia, wagonjwa wamelazwa, watoto wamelazwa kule medical, unaandikiwa dawa ya 5,000, 6,000 na upati. Thirdly, kuna mambo inaitwa mambo za basari,
mambo za kupata ati ID mnatubadilishia ID. Wakati hiyo ID ilitoka, ID ni hiyo tu moja Kenya, ama twende Uganda ama twende wapi, ati ID ni 1000. Rais, lunch yako peke yake ni pesa mingi. Tutapata wapi pesa ya kukula? Chakula ati ya dhati bobezi kukutosha. Ukienda gedheri pale imeweka vitu zake itakuuma tumbo. Unaona? Saizi Kenya tunaomba kama wananchi wa Kenya, we don't need terrorists. Hata katiba section 34A inasema ya kwamba mtu akiwa mbaya aondoke. Na tunasema Martha Koome aliapisha, hiyo Biblia ilikuwa ya halali, hiyo Biblia ilikuwa ya ukora. Wakati hiyo Biblia iliyoko chini watu wakasahau. Na tunaomba rais saizi, mahali huko, sijui kama uko China ama uko Ukraine ama uko wapi, tunakuomba rudi chini, nyenyekea. 2 years you have another 3 good years. Kama utamazi yo 2 years tuangia mambo zetu kenye ulitenga, tutaelewana na wewe. But for now hatutaki mambo ya ukabila. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 7 inasema to accept one another to the glory of the Lord. Kila mtu ni mtu. Unaona? Proverbs chapter 3 verse 3 inasema please my son open my heart. Even atoe rais, fungua moyo wako. Kama kashako amekukosea, sema umenikosea ndugu wangu mali hapa. Na kama naibu wako amekukosea, akuja kuambia nimekukosea mali hapa. Na wabunge wenye wamelipwa, tunaomba kuanzia leo baki wapi? Baki State House. Usirudi Nakuru, usirudi Kericho, Mati Wegen, Seigo Unoton. Na tunaambia tu watu wa Busia wenye wanapitisha, mubaki State House, musikanyange Busia. Watu wa Isiaya, watu wa Migori, watu wa Kondole, musirudi, mubaki huko, kwa sababu tumechoka with the mambo ya ukabila. Katika hii nchi hakuna ukabila. Nchi mpige example ya Waislamu. Waislamu wanapenda wenzao, wanapendana kama moja. Mbona sisi wa Kristo tunaumia hivyo? Wakati huyu mkubwa wa jeshi alienda, mkasema ni Gashagwa, sio Gashagwa. Ni nyinyi tu wenyewe mnakulana. Na tunasema insider wa rais, kuanzia leo okoka. Na usipookoka kinakulamba saa 12. Na tunasema rais, maliza miaka 5 na naibu wako mutoke. Sisi kama jenzi tuwapishe rais, na tunajua naibu wetu wa rais ako amekaa tu, hata ana hangaiki, amesettle. Rais wetu sahii ametulia tu, anangoja kuapishwa. Na tunasema Gashagwa, ukitoka toka, alafu si tukuje tuwapishe rais. Saa 12 unajua rais mwenye anaingia State House. Kama unataka rais, tunakuambia saizi ukweli rais. Kama unataka baba anguke AU, tunakuambia baba apiti AU. Saa 12 baba narudi Bondo, na sisi 2020 nasema rais wa Kenya tosha. Na hiyo rais wa Kenya akiingia, pesa zote mumeiba munarudisha, kwanza kwa MCA, women rep, senator, nini munarudisha. Kuna watoto mayatima, enda Uhuru Park, machokora wanalala Uhuru Park, hawana uwezo, hawana chochote. Enda Kasarani, watoto wanahangaika. Kuna watu paka huko Central Police Station Nairobi, unashika machokora na madisea mnaenda kuweka. Wengine hata mnalala na wao machokora, na nyinyi maaskari mnataka aje kuishi na wananchi? Mnataka aje Sakaja huko Nairobi? Na kuambia ambia au watu wako wanaita ati Marainbow, kuanzia leo waachilie mambo ya kuchokoza hao vijana wa mitaani. Mkitaka mkombolea vijana manyumba, waishi kwa manyumba zao, ndio muwasaidie. Lakini watoto wa mayatima wanahangaika huko Nakuru. Ukiangalia hapo, watoto wa miaka 2 miezi 3 wanalala nje kwa vibanda. Mtu anajenga nyumba ya milioni 3, ati tumetenga pesa. Mumetenga for what? For nonsense, because people were suffering. Watoto wanahangaika, mayatima wanahangaika, wamama wajane wanahangaika, wengine wana aya thirdly, tunaambia even ladies wenye uko kwa bunge, munalewa na kesho mko kanisani. Kwanza tunaambia pesa, na tunatuma komanda kuanzia leo. Tunaambia komanda, tumia watu magrunete kuanzia leo, hiyo vitu zao iwarudie wenyewe. Mulishike Ezekiel, Ezekiel akawaambia itawalamba, sikimewalamba bado miaka 3. Na wacha tusiseme miaka 3, imebaki 2.5. Before 2.5 ishe, hivi karibuni ndege zingine zinanukia. Lakini tunasema we need peace. Tunataka amani ifanyike Nairobi na Nakuru. 47 counties tunataka. Tunakumbuka wakati rais wetu
Daniel Torich arabu moja alikufa wakati Uhuru alisema ya kwamba atiturudisha mkono upande yetu, mkajua wamerudisha mkono wa kina Uhuru, mkakula nyumba ya Moi yote mkapeleka. Ndio itane mwingie nyumba ya Odinga Odinga, mkata Odinga Odinga ni mwerevu, na mtatoboa nyumba ya Odinga Odinga. Odinga Odinga ndio fire of this government. Kama sio Raila, hakuna mtu anaweza simamisha hii nchi. Saizi na tunaomba baba akirudi kutoka huko ngambo, tunaambia baba, fanya hivi baba, uturudishie Kasarani, uturudishie Nyayo, uturudishie KCC, uturudishie Bomas, na uturudishie Jomo Kenyatta Airport. Na tunasema kama kuna kitu ingine, muguze Wilson Airport. Ndio mtajua watu wa Kibira. Watu wa Kibira watawaambia gini wasekao. Na wakishasema hivyo, ni hivyo tu. Na tunasema tunajua gazeti inauzwa ni kama biashara. For example, mwanamke anaenda Koinange, anapewa 200, 300, hiyo biashara imeisha. Akikuja kesho ni kama gazeti. Gazeti kile kwa hapo watu wanapiga masiasa ziko hivi. Lakini ni uongo. There is no impeachment. Hawa bunge walipitisha hiyo kitu. Tunawaambia hiyo pesa mumaharibu. Saidieni watoto mayatima. Na tunaomba kuanzia leo msijaribu kuingia kwa makanisa. Msiharibie Mungu jina. Mungu amekasirika. Mnapiga mnaharibu jina ya Mungu. Na Mungu si msherati. Mungu sio kahaba. Mungu sio mtenda dhambi. Mungu ni mtu wa kuokoa watu. Mnahubiri, mnashika Biblia, mnajiapisha. Mnajiapisha vitu gani? Tunaomba rais, nyenyekea saizi. Kama rais wetu wa nchi ya Kenya, tunakuomba, wakati ulisema unatekeleza mambo yote, wakati ulituita parliament, ukatuita seta kama vijana wa street wa Nairobi, tukakuja ukatudanganya utatekeleza, but hukutekeleza chochote. Mnataka kutudanganya. But for now we need a peace in this government. We need democracy. Kama hatuna democracy, better fanyeni hivi, rais na naibu wako, back and go. Hivyo tu, sipanikilia, tutafute mtu mwenye atafanya kitu ya maana. Na tunajua tukiongea ukweli mnakuliwa. Na tunatangazia DCI, nyinyi madisa wenye mnafanya upelelezi, na tunawaambia tafadhali, fanyeni kazi na amani, msikula watu kwa ubaya. Hata mnaambia na watangazaji wa redio Jambo, wanawaambia kila wakati, mwache kutudanganya, amutusiki. Wakina Tundu wanaongea, wakina Gidi wanaongea usiku na mchana, amusiki. Mnataka nchi twende wapi? Twende Sudan? Twende Ukraine? Twende Uganda ama twende Turkana ndio tujue nchi ni yetu? Tunaomba samahani rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto. We need a peace. Tunataka kila kitu ifanyike ya amani. Hata mkimwaga maskari, tia gasi ni kama warm up. Ni kama umebet game ya Manu na Chelsea. Upate Manu inachapa Chelsea ama Chelsea inachapa Manu. Hivyo ndio iko sahihi. Rais wetu anabet goal. Gashago anabet kichwa. Gashago akibet kichwa anashinda. Rais akibet goal inapotea. Sasa naambia rais saizi, for now Gashago no aezi enda. Kama Gashago anaenda, nyinyi wote back and go. Hivyo tu. Kama sio hivyo, hiyo Biblia mtupe. Biblia mliapishwa na natuambia Martha Koome kama justice. Martha Koome awachane. Tunaomba Kalonzo, tuko na secretary wa ICC, Gashagwa, Kalonzo na Martha Karua, nyinyi ndio wakubwa wa court, muingilie mambo ya government. Na kama mtaingilia mambo ya government, mnamaliza hii nchi. Na tunataka before 2027 tusikie Jomo Kenyatta imerudi, Kasarani imerudi, Nyayo imerudi, KCC imerudi. Hizo vitu zikirudi na hospitali irudi, na hiyo mambo sijui hii mmetoa mambo ya NHIF. Hiyo hatutaki NHIF irudi. NHIF irudi. Na tunaambia makampuni saizi pia wameajiri watu, amulipe NHIF za watu. Mnakulea watoto wa watu, wazee wa watu wanapigwa na baridi. Akienda kupata mke wake anapata Atlas. Hatutaki. Tunataka amani. NHIF ifanye kazi na rais ufanye kazi. Kama utaki, mtuambie atafanya. Na sisi tumemaliza. In short, God bless you and God bless all the Kenya people. Na Mungu abariki wananchi.
tungangane na hii taifa, tusukume hii gurudumu. Chochote wanapanga, tunapangua. Tumeamua kama Gen Z, Ruto must go, Gachagua must go. Tunapisha 6:30 Matiani huko State House.